kwenye Shajara tutaangazia mchango wa ofisi ya mwandishi mkuu wa sheria katika kusaidia jamii kuzipata sheria na kuzielewa. Na ofisi ya mwandishi mkuu wa sheria ni taasisi muhimu katika mfumo wa utungaji wa sheria nchini. Ofisi hii kwa kawaida iko chini ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, jukumu lake likiwa ni kuhakikisha sheria na kanuni za serikali zinaandaliwa kwa usahihi. Lakini ofisi hii pia ina jukumu katika kuhakikisha sheria za nchi zinapatikana kwa urahisi na zinaeleweka kwa wananchi. Na hapa tumemwalika Bavor Yunus ambaye ni mkuu wa kitengo cha uhakiki ubora kutoka ofisi hii. Karibu sana. Asante sana. Habari za ofisi ya mwandishi mkuu wa sheria? Uko ni kwema sana. Naam. Kwa ufupi tu tupitishe kwenye majukumu ambayo mnayafanya. Asante. Kama ambavyo umetangulia kueleza, ofisi ya mwandishi mkuu wa sheria inatekeleza majukumu ya msingi kama manne hivi. La kwanza ndio hilo ambalo mlieleza kwamba ni ofisi ambayo inahusika na usanifu na uandishi wa sheria za nchi. Na naposema sheria za nchi na maanisha sheria katika makundi yake, kwa maana ya sheria kuu, tuna sheria kuu au sheria mama, lakini pia tunazo sheria ndogo. Lakini pia katika uandishi tunahusika pia na uandishi wa maazimio ya bunge pamoja na nyaraka nyingine mbalimbali za kisheria. Hilo ni jukumu la kwanza. Lakini jukumu la pili la msingi ambalo linatekelezwa na ofisi ya mwandishi mkuu wa sheria, tunahusika pia na ufasiri wa sheria. Kutoa sheria katika lugha moja kupeleka lugha nyingine. Na hapa niwe specific. Hapa na maanisha kutoa katika lugha ya Kiswahili kwenda kwenye lugha ya Kiingereza na kinyume chake. Hilo ni jukumu la pili. Jukumu la tatu ambalo tunalifanya pale kama ofisi ya mwandishi mkuu wa sheria, tunafanya urekebu wa sheria. Urekebu wa sheria maana yake ni nini? Maana yake ni kusasisha sheria, kuzi-update. Sheria zinabadilika mara kwa mara. Kuna sheria zinabadilika kila mwaka. Kuna sheria zinabadilika kila baada ya kipindi fulani. Sasa ili kumrahisishia msomaji na mwananchi kuweza kujua maudhui ya sheria, kwa sababu unaweza ukasoma kifungu kumbe kile kifungu kilisharekebishwa, kilishafutwa. Sasa kama wewe hujapata ile sheria iliyorekebisha sheria fulani, maana yake utajikuta katika matatizo ya kuelewa maudhui halisi ya sheria. Kwa hiyo tunafanya hilo jukumu la kurekebu sheria zote za nchi, kwa sababu huwa zinabadilika mara kwa mara. Na jukumu letu la mwisho ambalo tunalifanya kama ofisi ya mwandishi mkuu wa sheria, tunahusika na utoaji wa ushauri wa kisheria kwa serikali pamoja na taasisi zake. Kwa hiyo kwa ufupi, hizo ndio shughuli za msingi ambazo tunazifanya. Katika kitengo chako cha kuhakiki ubora kwenye sheria, ni mambo gani hasa ambayo mnakuwa mnatekeleza hasa kwa upande wa sheria? Asante. Katika tasnia ya sheria hakuna kitu kidogo. Yaani kwetu sisi kila kitu kina maana kubwa sana. Na kitengo cha uhakiki ubora, kazi yake kubwa, jukumu lake kubwa la msingi ni kuhakikisha kwamba sheria zinazotungwa, kwa maana ya kuanzia miswada pamoja na sheria ndogo na nyaraka nyingine zote za kisheria, zinakuwa katika viwango vya ubora vinavyotakiwa, hazina makosa, hazina dosari, hazileti riski kwa serikali. Kule kwetu katika uandishi wa sheria, hata koma, ile alama ya mkato, inaweza ikaleta madhara makubwa sana kwa wananchi na hata serikali, na ipo mifano mingi. Kwa hiyo moja kati ya mambo ambayo serikali iliona kwamba ni muhimu kuyapatia kipaumbele katika ofisi ya mwandishi mkuu wa sheria ni pamoja na kuwa na kitengo cha uhakiki ubora ambacho kazi yake ni kuhakikisha kwamba miswada ya sheria ndogo pamoja na nyaraka zote zinakuwa katika viwango, ili sasa kupunguza kama sio kuondoa kabisa madhara ambayo yanaweza yakajitokeza kwa wananchi na hata kwa serikali. Sasa na kuna namna yoyote ambayo kwa sababu tunafahamu kwamba sheria ambazo nyie mnaziandika ama mnazihakiki ama mnazifanyia urekebu ni sheria ambazo tayari zimekwisha tungwa labda na bunge
ama na mamlaka zinazohusika, kuna namna yoyote ambayo mnashiriki katika michakato hiyo? Ni kweli tunashiriki na ni bahati mbaya hatuna muda wa kutosha, lakini ukiangalia mchakato wa utungaji wa sheria, kuanzia sheria inaanza kuandikwa, wazo linakuja la kuandika sheria, ofisi yetu tunashiriki katika mchakato wote mpaka hata kufika bungeni. Tunashiriki katika kutoa ushauri, kwa sababu kabla hujaandika sheria lazima uwe na wazo, umefanya utafiti wako vizuri, umeshirikisha wadau na nini, lakini kuna stage pale ya kupata maoni ya mwanasheria mkuu wa serikali. Sisi ni wasaidizi wa Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Kwa hiyo ofisi ya mwandishi mkuu wa sheria inahusika hapo katika kutoa maoni, lakini tunahusika katika kufanya usanifu wa hizi sheria. Sisi ni madesigner. Unajua, unapoandika sheria au unapoanza kuandika mswada ni kama vile mtu anataka kwenda kujenga nyumba. Uwezi ukaamka asubuhi unasema najenga nyumba, lazima uwe na ramani, na ramani inaanzia katika kichwa chako kwamba master bedroom itakaa hapa, sitting room itakaa hapa, jiko. Sheria nayo iko hivyo hivyo. Kwa hiyo ofisi yetu pia inahusika na usanifu wa designing ya zile sheria, lakini pia tunahusika katika kuziandika. Zile sheria hazitoki kwetu, zinatoka kwa wadau mbalimbali, wizara mbalimbali, taasisi mbalimbali. Tunaandika, tunashiriki katika mchakato wa kuandika zile sheria, zinafika bungeni, miswada inafika bungeni, tunashiriki katika kutoa ufafanuzi, katika kufanya maboresho na kadhalika. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ofisi ya mwandishi mkuu wa sheria katika eneo hili la uandishi wa sheria anashiriki katika mchakato wote kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Kuna mitazamo kuwa sheria ama lugha ya sheria inayotumika kwenye uandishi inakuwa ngumu kueleweka kwa urahisi kwa wananchi, hasa kwa muktadha ule wa mawasiliano. Mnafanya nini katika hili kuhakikisha sheria hizi zinaeleweka kwa urahisi zaidi? Asante. Swali zuri. Ni kweli unachokisema. Kuna baadhi ya sheria ambazo kwa maudhui yake yanaweza yakaleta shida kwa mwananchi wa kawaida, kwa sababu wakati fulani sheria huwa zinalenga watu fulani mahususi. Kwa mfano, ukisema sheria ya madaktari, sheria ya madaktari, hapo moja kwa moja jina lake linakuambia linalenga watu gani: madaktari wenyewe, wagonjwa na watu wengine ambao wanafanana na hao. Kwa hiyo mtu mwingine ambaye pengine anatoka nje ya ule wigo anaweza akapata shida kuielewa, pamoja na kwamba imeandikwa katika lugha ya Kiswahili, kwa sababu sheria ile inakuwa inalenga katika kundi maalum au watu fulani mahususi. Lakini zipo sheria ambazo zinawahusu wananchi wote kwa ujumla bila kujali kwamba unatoka katika kundi gani. Kwa hiyo hizi sheria zinatofautiana. Sasa nije katika swali lako la msingi, tunafanyaje kwa sasa? Kama nilivyosema, tunafanya huo ufasiri. Kwanza hiyo ni hatua kubwa sana. Miaka 3 au miaka 4 iliyopita sheria zote za nchi zilikuwa zinaandikwa katika lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto. Hiyo peke yake ilikuwa ni changamoto kubwa. Lakini serikali ikasema hapana, kwa sababu hizi sheria mlaji wa mwisho ni nani? Ni mwananchi. Kwa hiyo hebu tuweke mfumo ambao utazifanya kwanza sheria zetu ziandikwe katika lugha ambayo wananchi kwanza wanaelewa, wanaweza kusoma, mtu anaweza kasoma. Na ndio maana sasa hivi hata kama unaweza usielewe kwa 100%, lakini kuna baadhi ya vitu utavielewa. Kwa hiyo hiyo ni hatua kubwa ambayo tumeifanya. Lakini huko mbeleni sasa tunafikiria pia kuwa na mifumo rahisi. Kwa mfano, inaweza ikatoka sheria ambayo ni ngumu, tukaiandika pia katika booklet, katika ile lugha rahisi. Yaani unaweza ukai simplify zaidi, ili kwamba hata kama mimi sitoki katika kundi fulani, lakini kwa namna tunavyoiandika unaweza ukaielewa. Kwa hiyo kwa sasa tumeanza tu
na ufasiri katika lugha hiyo ambayo tunaamini Watanzania wote wanajua lugha ya Kiswahili, lakini bado tunakubaliana kwamba pamoja kwamba sheria zinaandikwa katika Kiswahili, lakini kuna baadhi ya sheria zinahitaji kurahisishwa zaidi ili kwamba hata wale wananchi wa kawaida waweze kuelewa. Kwa hiyo hii tutakuja nazo. Ni lini sasa mtaanza mchakato huo wa kuzirahisisha? Nadhani kuanzia mwaka ujao wa fedha tunaweza tukafikiria kwanza kwa sababu sasa hivi ofisi yetu inakamilisha maandalizi, tuko katika maandalizi ya mwisho kutoa sheria 446 za nchi ambazo ziko katika lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo tunaona kwamba ngoja tumalize kwanza na mchakato tuzitoe zifike kwa wananchi, and then baada ya hapo tuanze sasa hilo zoezi lingine. Na hizo sheria 446 ni kati ya sheria ngapi zilizopo nchini ambazo zinapaswa kuwekwa katika lugha ya Kiswahili? Sasa hivi sheria zetu za nchi ziko 446. Sheria zetu za nchi ziko 400. Yani kile kitabu tumeshafasiri ngapi? Tumefasiri 433 ambazo zilikuwa katika lugha ya Kiingereza, tumeziweka katika lugha ya Kiswahili. Hizi 13 zilikuwa katika lugha ya Kiswahili, yani zilitengenezwa katika lugha ya Kiswahili, zikapitishwa bungeni katika lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo zenyewe zinaeleweka. Sana tutakachofanya tutazifasiri katika lugha ya Kiingereza ili kwamba pengine kuna watu ambao hawajui Kiswahili, tunazungumzia wafanya biashara, wawekezaji na kadhalika. Kwa maelezo haya ni kwamba sasa sheria zote zipo kwa lugha ya Kiswahili. Yes. Na tayari ziko kwa umma, yani kwenye public domain. Halijafika. Yani hapo ziko katika hatua za mwisho. Tunafanya sasa hivi tunafanya zoezi la uhakiki wa mwisho kabisa. Nadhani kama sio mwezi huu, mwezi ujao, mapema mwezi ujao, basi zinaweza zikawa zimechapishwa na zianze kusambazwa kwa wananchi. Na hatua ya kuanza kuzisambaza kwa wananchi, mnafanya uzinduzi ama mtawatangazia wananchi sasa, jamani, sheria ziko tayari, sasa mnaweza mkazisoma kwa Kiswahili? Ni jambo kubwa lile. Ni jambo kubwa sana, na kwa sababu ni jambo kubwa haliwezi likafanywa kimya tu. Lazima kutakuwa na uzinduzi. Tutafanya media tour kama hivi, tutafanya vipindi mbalimbali vya kuelimisha jamii, kuhamasisha wananchi kuzipata, kuzisoma na kufaidika nazo. Mmepata ugumu kiasi gani? Kwa sababu kuna wasiwasi kwamba kuna baadhi ya msamiati wa lugha ya kisheria usipate Kiswahili chake ambacho ni rahisi na vitu kama hivyo. Changamoto ni nyingi katika istilahi. Tulikuwa tunafanya tafsiri ya sheria moja inaitwa sheria ya maji ya ndani na maeneo maalum ya kiuchumi, yani Territorial Waters and Exclusive Economic Zones Act. Ni sheria ya baharini, inahusu masuala ya baharini. Sasa katika ile sheria wakati tunafasiri kuna kitu kinaitwa seabed. Sasa wakati tunatafsiri neno seabed, yani kule baharini, ukienda baharini chini kabisa kuna ardhi. Yani chini kabisa ya maji kuna ardhi. Ile ardhi inaitwa seabed, yani kitanda cha bahari. Sasa watu bahari tangulini na kitanda. Yani huo msamiati kitanda cha bahari. Kitanda cha bahari. Hiyo kitanda cha bahari kwa maana ile seabed, yani ile ardhi ya chini kabisa, maji, ardhi. Juu pale kwenye ile. Kuna kitanda. Sasa hizo ndio changamoto ambazo hata kwa mwananchi wa kawaida, kwa mfano akiwa anasoma ile sheria kwa Kiswahili, anakutana na neno istilahi pale, kitanda cha bahari. Sasa inaweza ikawa ni ngumu kwake. Kwa hiyo hizo changamoto ambazo unasema tumekutana nazo na zipo, kwa sababu hizi sheria zinatofautiana. Kila sekta, kila tasnia inakuwa na istilahi zake na misemo yake na kadhalika. Lakini hakuna ambayo mmekosa Kiswahili chake? Hapana. Yote kahangaika kabisa mkasema jamani, hii Kiswahili chake tunatafuta. Na uzuri ni kwamba katika zoezi letu hatukufanya sisi kama ofisi peke yetu. Tuliwashirikisha kwanza wataalamu katika sekta husika au tasnia husika. Kwa hiyo kwa mfano tunafanya ufasiri wa sheria ya bahari,
watu wa marini, wataalamu wa bahari walikuwepo, lakini pia tunashirikiana na wenzetu wa BAKITA, Baraza la Kiswahili la Taifa. Kwa hiyo wametusaidia sana, wanazuoni mbalimbali wa sheria na wa lugha mbalimbali. Tulikuwa na jopo la wataalamu ambao kwa pamoja sasa tuliweza kushirikiana vizuri na hakuna kitu ambacho kilishindikana. Na mbali na wataalamu hawa ambao wanakuwa wabobevu, wanafahamu, mna washirikishaji wananchi wa kawaida, kama kile ambacho mmeandika kinakuwa kinaeleweka kwa urahisi kabla ya kutoa sasa hizi sheria? Ushirikishaji wa wananchi, kwa sababu kila sheria inakuwa inalenga kwanza sekta husika, na tunaposhirikisha hizi sekta, tunaposhirikisha labda taasisi, wale wanapokuja pale hawaji na vitu vyao. Kwa mfano, unafanya ufasiri wa sheria ya mafuta, utamleta labda mtaalamu kutoka EWURA au wataalamu kutoka EWURA. Wale wanapokuja pale hawaji wao kama taasisi, wanakuja wao kwa niaba pia ya wale wadau wote ambao wanahusika, na ndio maana hata zile terminologies, ile misamiati ambayo tulikuwa naitumia, mara nyingi tulijaribu kuhakikisha kwamba tunatumia misamiati ambayo inatumika kule chini kabisa. Sio mtu anatuletea kitu chake, hapana. Ni vitu ambavyo wale watu katika ile sekta husika, wadau wote ndio wamekubaliana kwamba neno hii kitanda cha bahari, hichi ndio Kiswahili chake. Kwa hiyo hata akija mvuvi ukimwambia kitanda cha bahari anakuelewa, kwa sababu ni msamiati ambao unaufahamu. Yes. Sawa kabisa. Na manake kuna lugha, lakini pia kuna lugha ya kimawasiliano ambayo inafikisha ujumbe. Tunafahamu kwamba moja kati ya barriers ama changamoto za watu kuelewa lugha ilikuwa ni kuelewa sheria, ilikuwa ni lugha, sababu nyingi zilikuwa zimeandikwa kwa lugha ya Kiingereza, lakini lugha hii pia Kiingereza inakuwa ni kile Kiingereza kigumu cha kisheria. Sasa na nyie si mmetafsiri, katika kufasiri mmefasiri katika namna hiyo hiyo, ama kuna namna ambayo mmeweka kidogo lugha ya kimawasiliano? Asante. Kama nilivyosema pale mwanzoni, kwanza kuna lugha ya kisheria ni tofauti na hii Kiswahili cha kawaida hichi tunachokizungumza. Sheria zina namna yake ya kuziandika, na ni kweli kama wanavyosema kwamba wakati fulani ile lugha ya kisheria inaweza yenyewe tu, hata kama mtu anajua Kiingereza, lakini kile Kiingereza cha kisheria kinaweza kikawa kinaleta shida kwa mtu kuelewa. Kwa hiyo wakati tunafanya ufasiri, kuna namna mbalimbali au kuna staili mbalimbali za ufasiri. Staili ambayo tulitumia sisi, tulitumia staili ambayo ina balance, ina balance. Kwa mfano, katika lugha ya kisheria kuna maneno, kwa mfano mtu anaweza kuambia mutatis mutandis, yani, lakini mwanasheria anaweza akaelewa, lakini ile neno mutatis mutandis ukija kulitafsiri katika lugha ya Kiswahili ili mtu aweze kulielewa, lazima utatumia kama sentensi moja hivi. Lazima ulivunje, kwa sababu uwezo ukapata neno moja au mawili ya kuelezea neno moja la Kiingereza. Kwa hiyo yani unaenda una explain, una explain. Kwa hiyo tumejaribu pia kutumia hiyo lugha ya kueleza, badala ya kutumia ile lugha ya neno kwa neno, tumetumia pia ile lugha ya kueleza, yani kwamba mtu anaposoma anapata maelezo fulani ya ziada ambayo ingekuwa katika lugha ya Kiingereza asingeyapata yote hayo. Kwa hiyo tumejaribu kubalansi ili kuhakikisha kwamba yule msomaji wa mwisho anapata concept, lakini kama ulivyosema, yawezekana bado changamoto zitakuwepo, na kama nilivyosema pale mwanzo kwamba ofisi yetu tukishamaliza tu mchakato sasa hivi, kwa sababu sasa hivi kipaumbele ni kuzitoa, and then baada ya hapo sasa of course tutakuwa tunapokea maoni na kadhalika, lakini pia kipaumbele chetu cha pili baada ya hapo sasa ni kuhakikisha kwamba ile sheria ya ndoa, ile sheria ya mazingira,
iliyokuwa katika lugha ya Kiswahili tunaweza tukaivunja pia katika lugha fulani rahisi zaidi ya ile tuliyoitumia, ili kuhakikisha kwamba mwananchi anaweza akaelewa kwa urahisi tena zaidi. Kwa hiyo tutakuja nayo baadaye. Na hapo katika kufikisha pia kwa wananchi, mnatumia vipi teknolojia hizi za kidigitali, ikiwa ni miongoni mwa majukwaa ama maeneo ambayo yanatumika kwa kiasi kikubwa na wananchi? Asante. Ni kweli kwamba teknolojia sasa hivi inakuwa na ofisi yetu, ofisi ya mwandishi mkuu wa sheria, yani sisi pale teknolojia ndio kipaumbele chetu cha kwanza. Yani hivi ninavyoongea tuko katika hatua za mwanzo za ujenzi wa mifumo ya uandishi wa sheria, mifumo ya kufasiri sheria, mifumo ya kurekebu sheria. Urekebu wa sheria kwa mfano tuliofanya mwaka juzi 2023 ulichukua zaidi ya miaka 20. Yani urekebu wa mwisho ulifanywa mwaka 2002, tumefanya mwaka 2023. Kwa nini? Kwa sababu hatukuwa na teknolojia. Kwa hiyo ofisi ya mwandishi mkuu wa sheria, moja kati ya ajenda kubwa kwake ni matumizi ya teknolojia. Sasa kwa sasa hivi kama nilivyosema pale mwanzoni, ni ofisi mpya imeanza tarehe 1 Julai 2025. Sasa hivi tuna miezi kama 10 hivi. Kwa hiyo tunakimbizana na vile vipaumbele vya msingi kuhakikisha kwamba hizi sheria zinatoka, lakini bado tuna embrace, tuna mipango ya kuendelea kutumia teknolojia katika kuhakikisha kwamba hizi kazi nzuri zote tunazozifanya zinafika kwa wananchi. Tutatumia mitandao yetu ya kijamii, Twitter, Instagram, tutafanya vipindi kuelimisha jamii na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuko katika mikakati mizuri ya kuhakikisha kwamba, kwa sababu Watanzania wengi wanatumia teknolojia, wanatumia simu, wanatumia mitandao, basi tutawafuata huko kuhakikisha kwamba hizi kazi zote nzuri wanazipata wakiwa huko. Na kwa wananchi ambao wamekuwa hawafuatilii sheria, labda mpaka pale ambapo itamlazimu kuifahamu sheria fulani, ni muhimu kiasi gani kwa wao kufuatilia sheria hizi za nchi? Umuhimu wa kufuatilia ni mkubwa. Umuhimu wa kufuatilia ni mkubwa kwa sababu sheria ndio kila kitu. Yaani hakuna jambo ambalo halina sheria. Hakuna sekta ambayo ipo tunasema haina miongozo, haina kanuni, haina nini. Yaani iko tu inajiongoza yenyewe. Kwa hiyo ni muhimu kwa wananchi kufuatilia, kwa sababu ndani ya sheria kuna haki zao za msingi. Ndani ya sheria kuna wajibu humo ndani ya sheria kuna miongozo mbalimbali, ndani ya sheria kuna masharti mbalimbali yanawekwa. Na sisi kule kwenye sheria wanasema kuna msemo wanasema kutojua sheria sio utetezi. Yaani wewe ukasimama ukasema mimi nilikuwa sijui, hiyo imekula kwako. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa wananchi wetu kujenga utamaduni. Na of course sisi kama ofisi, moja kati ya ajenda zetu itakuwa ni hiyo, kuhakikisha kwamba kwa kadri inavyowezekana tuna disseminate hizi taarifa mbalimbali za kisheria kwa wananchi. Tunafanya vipindi mbalimbali kama hivi ili kuhakikisha kwamba tunajenga awareness. Jamani, sasa hivi kuna sheria fulani inaandaliwa. Sasa hivi kuna sheria fulani imetungwa, inasema hivi, inasema hivi, inasema MPTN. Kwa hiyo tutaendelea kuhamasisha, lakini mwananchi mmoja mmoja kufahamu sheria ni swala la msingi sana, kwa sababu bila kufahamu unaweza kujikuta haki zako za msingi unakosa kwa sababu tu ya kutojua. Sawa kabisa. Na umesema mmefasiri sheria 446. Ndio. Ni gharama kiasi gani? Kwa mfano tunajua ni project, inagharimu kiasi gani kufanya kazi yote hiyo? Kwa upande wa gharama nitaongopa. Hiyo naweza nisiwe na takwimu nzuri kwamba imegharimu kiasi gani, lakini ni zoezi ambalo kusema kweli limechukua muda mrefu sana. Limechukua rasilimali kubwa, siwezi kujua ni shilingi ngapi mpaka sasa,
lakini najua limetumia rasilimali fedha kubwa kidogo. Na kurudi hapo kwa mwenzangu alipouliza kuhusu teknolojia, katika mchakato wa kufasiri, unasema kuna matumizi ya teknolojia. Tunafahamu sasa hivi kuna AI, ChatGPT. Mnapokaa jopo la wataalam, mnafanya ufasiri yani wa kutumia tu akili ya watu wamekaa tu wanatumia akili zao, au kuna namna pia mlikuwa mnasaidiwa na hizi teknolojia? Teknolojia tulitumia, lakini kwa kiasi kidogo. Nitakwambia kwa nini. Unapozungumzia AI, hizi akili unde, AI kuna kitu mle ndani kinaitwa machine learning, ML. Yani ili ile AI ifanye kazi yako vizuri zaidi, lazima uifundishe, unaifeed information, unaifundisha. Kwa hiyo baada ya kipindi fulani ile AI inakuwa iko better katika lile eneo, na ndio maana hata ukiangalia ChatGPT ukiwa unaitumia baada ya kipindi fulani ndio inaweza kukupatia matokeo mazuri zaidi. Wakati tunaanza hili zoezi ilikuwa ni ngumu sana, kwa sababu ukiangalia hata ukienda kwenye Google, zile tafsiri za kwenye Google kule sio tafsiri zile ambazo ni nzuri. Na maneno na misamiati ya kisheria wakati mwingine inahitaji tafsiri fulani mahususi. Kwa hiyo tulipata shida mwanzoni, kwa sababu hatukuwa tumejenga mifumo imara, ingawa kwa kiasi fulani teknolojia ilitusaidia, lakini kwa kiasi kidogo sana. Ila kama nilivyosema pale awali kwamba huko tunapokwenda tuko katika maandalizi ya awali ya ujenzi wa mifumo yetu sasa kama ofisi ambayo itatuwezesha, itatusaidia katika kufanya ufasiri. Tunatumia hizo AI za kwetu ambazo tumezijenga, ukiachana na hizi za AI na ChatGPT na nyinginezo. Yeah. Sasa mkishakamilisha mchakato wote huu na sasa wewe unasimamia ama unahakiki ubora, unaangalia sasa vitu gani ili kuconclude ama kuhitimisha kwamba sasa hizi sheria ambazo zimeandikwa, zimefasiriwa ama zimefanyiwa urekebu zina ubora? Yaani ni vitu gani ambavyo tukivi unasema kitu 1, 2, 3 hivi vitu vipo, na kwa hiyo sasa hizi sheria zina ubora ambao unahitaji? Asante. Kwanza, kabla hujafika katika uhakiki ubora, tunapomaliza kuzifasiri zile sheria, huwa tunakaa jopo la wataalamu. Na sasa hivi ninavyozungumza, kama nilivyosema, lipo jopo la wataalamu ambalo ndio linafanya uhakiki wa mwisho sasa hivi hapa tunapoongea. Kwa hiyo tunakaa lile jopo la wataalamu ambalo kazi yetu itakuwa kwanza ni kuhakikisha, kwa sababu tunatoa lugha moja tunapeleka katika lugha nyingine, tunatoa lugha ya Kiingereza tunapeleka katika lugha ya Kiswahili. Kwanza kujiridhisha na muktadha mzima wa ile tafsiri yako, lakini pili unaangalia kifungu kwa kifungu. Yani unapoenda kuhakiki ubora lazima upitie kifungu kimoja baada ya kifungu kingine, unakisoma mara moja, unakisoma mara mbili, kuhakikisha kwamba hakuna makosa ya kisarufi, hakuna makosa ya kimantiki, hakuna dosari nyingine zozote za kisheria. Mtiririko wa kifungu uko vizuri, mtiririko wa sheria yenyewe, kifungu cha kwanza na cha pili vinasomana. Kwa hiyo hayo ndio mambo ya msingi ambayo tunayafanya, na uwezo kayafanya peke yako, lazima mlifanye kama jopo. Tunakushukuru sana, asante sana. Asante. Tumefahamu mengi kupitia kile ambacho mnakifanya. Huyu ni Bavoo Yunus ambaye ni mkuu wa kitengo cha uhakiki ubora kutoka ofisi ya mwandishi mkuu wa sheria ambayo iko ndani ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali.